katika jamii ambayo naishi mimi kuna ambao wanapelekwa shule kusoma wanapata fursa ya kusoma kuna wengine hawapati fursa ya kusoma alijaribu tena akashindwa kumbe alikuwa amenaswa na ulimi niweze kutimiza ndoto zangu za kuwa daktari nahitaji kusoma masomo ya sayansi na zingine Viki ni mwanafunzi special kwa sababu kwanza anajiamini sana ni mtoto ambaye amekuwa kwenye mazingira ambao amejengewa kujiamini. Kwa hivyo anajiamini na anafanya vizuri sana darasani. Pia ni mdadisi. Kwa mfano swali lilikuwa limemshinda, huwa anapenda mara nyingi kuja kuuliza ofisini, "Mwalimu hapa nimepata na ugumu huu." Lakini pia anajitoa mno hata kwa wenzake, anawasaidia si kwenye masomo tu, hata kwenye hali ya kawaida. Huwa anawasaidia sana wenzake. Well, natumia nje michezo katika kuwafundisha watoto wadogo kwa sababu kwanza wenyewe unajua wanapenda kucheza. Kwa hiyo katika kupenda kucheza ukiweka na somo ndani yake wanaweza kujifunza kwa haraka zaidi. Na tunavyoona katika mazingira yetu kidogo tuna namba kubwa ya wanafunzi. Kwa hiyo unapokuwa unatumia njia ya michezo unaweza kuwezesha darasa kubwa kwa wakati mdogo. Wanafunzi wengi kwa wakati mdogo unaweza kuwafikia moja mmoja. Yes. Okay, kabla hatujawa na mradi wa Right to Play through PBL, wanafunzi wengi walikuwa hawajui kusoma, kuandika wala kuhesabu. Lakini pia walikuwa wana lose ile life skill. Wengi walikuwa hawawezi kujiamini hata ule kuchangamana wanaweza kukuta darasani, wanafunzi wa kike wamekaa upande wao, wa kiume upande wao. Kwa through hiyo sessions za Right to Play, wanafunzi wameweza kuwa pamoja. Yaani wameweza hawawi na matabaka kwa mimi msichana nikae kivyangu mvulana wamekuwa wakishirikiana kwa tumeondoa zile gender issues lakini pia wanafunzi wameweza kujitambua sana hata performance zao zimeongezeka kutokana wanasaidiana sasa kwao wamekuwa vizuri sana kiperformance ufaulu umeongezeka as mimi pia ni mwalimu wa academic kwa hiyo hata matokeo yao yamepanda Katika mtihani uliopita, niliweza kufaulu masomo ya Kiingereza, nilipata 95. Masomo ya uraia na maadili, nilipata 99. Masomo ya hisabati, nilipata 80.